bado kijana wa Yesu. Huyu alikuwa mtumishi, alikuwa moderator, alikuwa a priest wa kanisa ya PCA. Alafu akasema anataka kuhudumia kanisa mingi. Akaambiwa aende akasimame ndio akuwe na makanisa mingi isipokuwa ya PCA. Anaitwa mheshimiwa KT Thombe. Mnataka kusikia sauti yake? Ya motugateli. Enteraketome igwe. God is good. And all the time. Mwonekana walembo mwa. Mukere sawa. Na nimefurahi sababu yenu kitu moja. Ya kwamba mulitupatia shujaa anaitwa Kavau. Atweraga we ainokaga kwa ferithi kwa gototika murehere wana. Leo ferithi odi kana kedo gokotomuane. Eh? Arafu odoge ke mwena thengi adwa itu. Sababu ya kuchagua Governor Kimani wa Matangi. Na daigua mwaigo na inywe ne kumi bila breaks. Karatigua mwaiga. Hewa Matangi. Jeraga do huwae wa Matangi. Maudu matato tu. Maboto tu peke yake. One. Huyu jamaa anapigana na umaskini. Sababu gani? Akireta hizi kuku. Alete fertilizer. Alete mahindi. Sija imeisha. Si umaskini umeisha. Number two, mambo ya kupigana na upumbafu. Akitengeneza shule vile anatengeneza, apeane basare vile anapeana. Hata siku hizi, nambo ajone terida ujue hivi. Hata naleta mswada kwa bunge. Ya kwamba hata watoto wa JSS, awe akiwa consider mambo ya basare. Anapigana na upumbafu. Nambari 3 na ya mwisho. Huyu jamaa Governor Matangi anapigana na maugonjwa. Kila ward anajenga hospitali. Kila ward hospitali. Hakeri ogethegi wa Matangi. Toti kiuge 10 bila breaks. 10 bila? Yes. 10 bila? Na wapenda. Ndio maana wahubiri na washuga na na MCS awape wangu microphone. Sasa ya amechanganya mbili, ako na uhubiri na UMCA. Asanti sana. Mama yo peke yake, uwe kweteo letua, ushoke, ushoke au. Mama yo, nimwene ta mama yo. Dalieno yanyu wa haugwa, kama haugwa wakige. Aoke, haugwa, tu dhauti. Ado wake haramole kuo. Nyonye yogwa guramoe kuo, atumia moe kuo. Haya, jetoko Grace, wajiruwa higa. Leto alege maji tega mama yo. Geithio shio gyo mwene ni ageithio ni mama yo. Your Excellency, thank you. Neto do wago torehego kokehara. Tuone atumia ega mato nyito ogeni. Na Your Excellency, tamo tumia modhule wake abu. Doga mwene ile ito na leta go kabete ward. Kole ya donyo ya agie. Na ile moti ukega donyo ya wagige. Your Excellency, dilare kili ya komenya. Thini waka adishi ya kuida shita kwa wama tangi kia. Dere shiria Your Excellency oge shiria. Kotorole na atumia ne marage ya tuwana. Toto lida mama ne adhirire Your Excellency. Na kwa atumia kena tiguo. Lida mama ne adhirire. Excellency ake torole na atumia ne marage ya tuwana newega. Your Excellency dole ya tego na atumia ito ne marage ya tuwana. Ne marage ya kamono. Na horo wa wama tangi kia. Todo, Your Excellency wena guwa. Niene joe nao teithie. Atumia aito aki abu. Niga na marono gwene kwa agere ire. Thank you mono. Gai wito amwe kewega. Thank you netoto wago dhura mwashimua mwadhadu. Nemone ne wito korea. Newe minority whip. Nadreda kukwe na mwadhulusi yoto hiyo nageli ya mosarisa. Na hizo toko kawega. Na tora igire oo. Na tora igu idhaneli ya tuwebuge aki abu. Mwadha maki wito. Emani wa Matangi, Governor wa Kiambu, idwe toko mogitera, negeza hote kurehe shioneki, na wera mwaga wa Kiambu, ole hariri ya kurehe. Nega na marega tonyitira la Kimani wa Matangi. Nionyeshe na mkono, asanteni watu wa Kihara, Mungu wa bariki sana. Ah, olerayu mama yo, makofi mega. Mama, si, mama mwenye sauti mzito, mwenye hataki upumbafu. Idhati guo? Ah, mheshimiwa Kimani wa Nduta oya moko igoro guo wete o Kimani wa Nduta wa kuma kuria Royal Biashara Ward. Oto ukaha ha na kaire tukagegaka
Ona ketagwo mweshimiwa wini wakuma kuri aremu a roiro tumore makofi. Tuko na mweshimiwa mwingine hapa, mweshimiwa wangoi wa matunda mikono juu. Asanti. Tuko na mweshimiwa hapa kwenu. Ono ogweta gwobereaga. Etagwo mweshimiwa wajiko ashagulirwo na Jubilee. Asante. Ona ketomweta mweshimiwa zipi ndua wakuma kuri agethunguri makofi. Mweshimiwa Boroka meno huko akunyitire microphone. Na turakwegete yo tu tondu wa nderu. Haya. Asante sana Governor Kimani wa Matagi na ndothe ya Kihara ngai ni mwega. Wana Kihara hoye. Wa mama hae. Atumia mwekuo. Fio fio. Ndirenda kumuria kiuria ndwa Kihara ri. Ni nyumwa thurire kaba wa muthondu. One wa Jubilee. Mukiuga hau the muthi na Jubilee. Inyue mwuri adu agoro muno ni odu agothura mweshimiwa kafau. Jetago wa buru waka menu. Ya hivyo siogi mwuri wakitho ni buru waka menu. Oyo imete kore ya theka. Nemusera ka theka. Kore ya kwama inafu. Mumaigua gatia. Mako wa mesawa. Omothe tuoka kurehe gava na Kimani wa Matagi. Na adu waki haradre da komori ya tirere. Na moje ere tu gorosi ya nyue higo kete. Ninyu mwatu mire abu ge aoko kia bu marumage gava na. Nimurake niyo niyo horosyo. Atumia. Mubuge wanyu wa kiugiri ati mwamutu mahole gavana. Aya kiugiri oguo. Izwe turaiga omodo arute weira wa. Neguwa kana tiguo. Leke tuwala nema todo weira oleorone kane weira wadhiri karisi akaunte. Neguwa kana tiguo. Isineju itu wa murehera. Nimurasieda. Na kiugiri ati miumiuti jega osyo mubuge. Ona kia vyalehesia. Na gire kia direda kumori, atumia hizi motiruga asafasi. Hizi moti olea tuwa bagereria. Okara lia tomae. Oge kira motu. Oka abia kumeka hatia. Oka kimo ogo. Hizi tibuo. Gina motu ugazi wega. Oka oge katia. Arafu oka kengire ya roge. Oka mega rora maita maigana. Safasi hea gaya gara rora maita maigana. Gavana Kimani wa Matagi okiri akihoya kurasi ya seneta. Neguwa kana tiguo. Toke mudhura maita maigana. Maita maigana. Kafao wa muthoduo na akithi tutigarurite maita meri. MCA maita maigana. Muramu isiri atia. Muramu isiri atia. Ati atia. Ati muraiga atia. Ai. Niko muheni ya kana neguo. Mwe serious. Etie ke ukege. Safasi garura wa maita me. Na nimugarurite me. Ega manana ke murona atia. Ithe dara igoro ria mbere tugarore ria keri tumucokie miake ngitano asante no watu wa Kihara asante ni sana etago mheshimiwa Mboro tumpigie makofi ati mesema mheshimiwa Muthondu apewe nini ati apewe nini gai boko iguone kawaji kwa ati hey, okay haya kazi kwako kijana wa Yesu mheshimiwa Muthondu tulikuwa naye kwa hiyo bunge ingine. Na mimi Mungu akaturudisha tukiwa na yeye. Na kama kuna mtu najua mwenye haki, mtu mwenye ni mzee wa kazi, mtu mwenye anafikirianga watu wake usiku na mchana, ni huyu jamaa mwenye mlipea kura. Na mlifanya jambo mzuri, na alipokuja pale akapewa kiti kingine pale kwa bunge, akapewa kiti ya minority whip. Oh no, hiyo ya mshahalisha kolea adua the maga komadhi. Niwe yagoguo. Namumwandete. Maga inyo niya imodo wa data mothuri osio moko igoro. Ah, thank you muno. Jambo la pili na vile meambiwa na mweshimiwa KT. Kama kuna jambo mzuri mulifanya tarehe 9 mwezi wa 8, mwaka 2 imepita, ni kuchagua huyu governor wa Matangi kwa kiti ya governor. Kwa sababu kituwana tukiwa wengi vile tulivyo hapa siku ya leo, MCAs ambao umeona tumehesabu na najua wengine wako njiani, ni kwa sababu sisi tumeamua kwa kauli moja ya kwamba watu wa Kiambu wamepoteza miaka 10 ya devolution. Na sasa tukakubaliana kwamba hatutakubali watu wa Kiambu tena wapoteze. Kwa hivyo vita ilipokuja ikainuliwa na wabunge wakiongozwa na mbunge wenu ya kuja kuinukia huyu governor, sisi tukaamua kwa kauli moja ati idhua the MCAs 86 idhua the tokoro kama thutha wa Kimani wa Matagi todo wawero le mwe garalu terado. Nwe gogwo. Nigatha dawa shi vitale shito shigie dawa.
Negatha ciana cito cirie thukuru na twakire ciana cito mathukuru mega ndiracothereria haria ngona mbica njega muno muthenya wa muthi ere ne thukuru erakirwo haria nikimanuwa matangi mena MC wanyu ithe twega oguo turakira ciana cia ICD irathigire ya PP1 na ya PP2 na alafu tukajengea watoto mwalimu ofisi mzuri na bado tukajenga choo mzuri za watoto na za walimu si ni vizuri alafu watoto wetu ambao wanaenda shule zetu za ICD ambazo tumejenga mingi sana kwa mwaka huu. We have already built 134 schools. Tukakubaliana kwamba watoto wetu wakienda shule asubuhi wanakunywa uji ambayo iko na sukari. Saa tatu wanakula mayai ya boil kila siku, siku tatu kwa wiki. Alafu kila Thursday wao watoto wanakunywa maziwa kama ile tulikuwa tunakunywa ya Nyayo. Huyo ni gavana mzuri ama ni gavana fake? Sigeni mwa mzuri. Kisha tumetoka pale Karoli na mmeambiwa. Tumetoka kuangalia hospitali ambayo governor anawajengea watu wa Kiamba. Ya level 4 hospital. Ambayo itakuwa na vitanda zaidi ya 160. Ambayo tumekubaliana na governor. Na nimefurahi sana kuona wenye mnafurahia mambo ya leader mama. Governor kumekubaliana wa mama wa huko. Ya kwamba hizo hospitali zetu. All our facilities. Ambazo anajenga maternity kumingi. Tuwerana. Na merana natumia akou, na shio matane tisho shitikaga atumia mekou zeini. Gide tuwega? Na ndake na todu nyone mwela doro alida mama, gina motu miwale adona nanu wali ikare ya mami nera ake nera ade toyo, todu asia na shito ina siedu uza. Gide tuwega oguo? Kwa uwa idhio tuamuire na kaurie mwe, atie governor ogo tile modo komogia. Idhio za toke eta jeshi ya governor, idhio mwatu onatu etaga wa Matangi Defense Forces. Na totietika gina kugo oguo. Ithe ne toko rinda na nigetha andu akiambu matigate miakengi ithe twega oguo ithe matikwa ndo matangi atonegera to shwito to muthi na mokwa nda muthenyo ngina rio kena bebe na fataraitha ciana cito ithie na bara na kuyo basare maita matano mwako omwe na gutire mwana utaraura heyo the wa shiringi ngiri ithano ni turahuthura igava na makofi nie ndakwira turari na gabau wa muthondu na turoka tukamwarithia raini tukamuheaga fasare ya ngiri emwe ngiri igere na ngiri ithatu maximum. No kuma governor wa matagi oke. Okay? Atu elina gotile modu wagiri ono kwe obasale. Yadho wa shiriki girishi gana. Natoka ya na maitama igana. Mwakomo githe gotu wega. Ozi ti governor mwega. Nekio mwana wana mwako mwanegera miyake age tano. Tona niya ifonoli wadha wone ya tetura uga governor wa matangi miyaka ingine tano. Asanti sana. Watu wa Kihara nyinyi watu wa maana na tunawapenda. Na watu wa Kiambu tutawafanyia kazi. Lekai tuwale rio ni mweshi mwa bitu etako kafawamu. Thu iteti guo. Na nye digiota kwa lia na thau tita yake. Kwa uwa mojo here yako ya ni hakole yake. Alali ya modo ye kule ya wako ini haka igua. No ya kwa hithi tonini. No kide moto mwa kenyenda nye jetako mwesheke motu ugu. Na guitone juja. Mwgigoka juja mwigwe konyuasha hile. Mutigire hoteli yoro yodhe. Ile mwoko enda. Mwonyuasha hile mwole. Mwishoke mwolehe. Nigeza adumadhina abere. Na waka furuli. Asante sana. Gavana na uhetia muno de na mashifo na administration yothe egoko na onye de shifo auko mudo gutwo munene oke haha a introduce ya dwake na nigetha gwete shigo ishige bona chief legio a mheshimiwa MCA njugaga ni munene wakwa asante sana your excellency Dagitari Kimaniwa Matagi, karibu sana Kihara with your team. Na turao karifithia huko gwito, ni ediaragia mono, tuena team ya akwa. Ya mashifu meha alia, gumwera moe guo koguo. Gweda moe guo koguo, asio niyo tuenao, tuehaha negeza tuhakikishe maudu moze, ni marathi yewega. Thank you. Gafa nari unekuwa da uhe mato, na hudi kwa da modo kwa li ya governor, gearia. So, dideda kwa li ya uhuro wazi uwa na bera wa Kihara. Na nigeza, detoisi otuwa ziko chida nake. Tuga chida na idia, ona inyue muigwete.